From afar, she just a shine like a morning light. I can see very clear, she just a shine in a broad daylight. And she was walking, and I was watching every step and the move she was making. She is adoring, I am admiring her hips and her curves. Beauty is a natural thing, original thing, and a mysterious thing. Raise up my voice and sing. I thank the Lord for a beauty queen. Cause your black is beautiful. Beauty from above. Baby, your black is beautiful. Baby, more beauty in your eyes. And your black is beautiful. Black is beautiful. And your black is natural. Black is original. Yo, my mama. Che, she is black, she is proud and she knows it. She is cool and everybody likes it. She is bold and she's very, very humble. She is strong and can never, never fumble. She is courageous, a Sagittarius. The kind of woman I can take so serious. She's got the fire in her eyes that when you look at her, you will realize. Beauty is a natural thing, original thing and a mysterious thing. Raise up my voice and sing. I thank the Lord for a beauty queen. Cause your black is beautiful. Baby, your black is beautiful. Baby, my beauty in your eyes. And your black is beautiful. Black is beautiful. And your black is natural. Africa, your black is Jamaica, and your black is Caribbean, your black is America, and your black is Nigeria, your black is beautiful.
Do something.
The church
kwani ukipenda ndoa yenu idumu, therefore if you like your marriage to live, inabidi kutunza agano hilo. You must keep the promise. Sasa hivi mtakapo kuwapalisha na pete, so in a little bit we are going to, na pete hii inaonyesha kwamba ni agano. And then the ring means the promise that will not be broken down. Ni uhusiano au agano ambalo halitavunjika milele. The relation or a covenant that will not break. Yaani uwe mimi kuwe nini, hiyo haiwezi kuvunjika. That covenant cannot broken down. Malaki 2:16 in Malachi 2:26. 2:16. 2:26. Biblia inasema kwamba Mungu anachukia divorce. Sio mimi nasema. God hates divorce. Malaki 2:16. Malachi 2:26. Mungu anachukia watu kuachana. God hates when people separate. Mungu anachukia divorce. God doesn't like divorce. Kitakachotenganisha ni nini? Kifo peke yake. Only death will separate you. Lakini divorce Mungu hapendi. But divorce God does not like. Kwa hiyo, therefore, dada na kaka, brother and sister, na wandugu wote ambao wameoa na ambao watakaooa, and all people who are married, na wale ambao wameolewa na wale watakaoolewa, and those who have been married and those who are going to get married, kwamba ndoa, you should know that marriage, ni agano ambalo haliwezi kuvunjika. You have that covenant that will not be broken. Ndio maana Biblia inasema kwamba kila mtu Mungu ameunganisha mwanadamu asifanye nini? Na utamheshimu na kumpenda.
anasema mimi na Ramadhani Hamisi. Mimi na Ramadhani Hamisi. Ni Ramadhani Hamisi. Na kwa wewe Hamisi Jumbe. I thank you. Asante Jumbe. Asante Jumbe. Kuwa mke wangu wa ndoa. Niwe nawe tangu leo hii. Katika mema na katika mabaya. Katika furaha na katika huzuni. Wakati wa upole na huzuni. Nitakupenda. Nitakutunza mpaka kufa. Kwa hiyo nakupa urithi wangu. From today forward, they are now husband and wife.
la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. In the name of God Father, God Son and the Holy Spirit. Na kile ambacho Mungu ameunganisha. And whatever that God has united. A human being shall never separate. Sema amen. Thank you.
if you need it. Tunakushukuru, tunakutukuza kwa sababu ukumbi huu uliuelewa ya kwamba tutakuwepo katika ukumbi huu na ya kwamba tutapata mambo mazuri katika ukumbi huu. Hayo yote uliyafahamu Mwokozi wa maisha yetu. Hivyo tunakualika sawasawa na neno lako, maana neno lako Bwana linasema umeweza kuhudhuria harusi ile katika nchi ile ya Kana ya Galilaya, ukahudhuria pamoja na watoto wako na wazazi wako, na wewe wakakueleza kwamba utakalolifanya uliweza kulitenda, na Mungu wetu uliitenda. Umebadilisha vitu vyote walivyokuwa wakiviona, macho yao yakashangaa. Ewe Bwana, ninakusihi sasa uweze kushuka wewe katikati yetu, ukabadilisha kila nia mbaya na kila mpango mbaya. Wewe ukahudhuria mahali hapa Bwana, nasi tunakaa kufarme tukitarajia kuona utukufu wako na matendo yako makubwa. Na zaidi ya yote ukitubarikia Bwana, harusi hii ambayo imekuwepo hayo tumeweza kukusanyika na kuweleza uso wako tena. Mungu asante kwa sababu utakwenda kuwabariki, utabariki kila kitu kinachoweza kufanyika mahali hapa. Tunarani kila nguvu zote za giza, mamlaka ya shetani na majini
nishindwe kwa jina la Yesu, maana najua kwamba watoto wa Mungu wanapohudhuria na shetani wanahudhuria katikati yao. Baba, katika jina la Yesu, mamlaka ya shetani ikashindwe, uweza wake ukatande mahali hapa, utukufu wako ukatufunika sisi sote. Asante kwa sababu tunakuweka katika mikono yako, na utakwenda kusema na mtu binafsi ukitumia moyo wake, na Mungu kuweza kufanikisha hata sherehe hii kwanzia sasa mpaka kileleni. Ninakushukuru kwamba wewe umetusikia. Asante kwamba mahali hapa Bwana tumezungukwa na utukufu wako, ukiwaruhusu malaika wako wakatuzunguke, maana hao ndio walinzi zaidi ya wanadamu. Asante kwa sababu umetutendea hivyo. Tunakushukuru Mwokozi, utakwenda kubariki chakula, utabariki vinywaji, utabariki kila kitu. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Asante sana mchungaji, asante sana. Sasa basi tunataka kutoa utaratibu wetu ambao utabidi kila mmoja wetu ahakikishe ameufuata, kwa sababu hivi ni sasa kipindi cha bwana harusi na bibi harusi kujiandaa kuingia hapa kati ya uwanja. Ba Kristo nyoso tangwa kulela seleki. Comme il attend ma possible là, tout le monde peut pépélé. Nani ya kabala maibanda mbibale. Nani wabela
Cédric Ganza na sente kola mona yo na maboko ya papa na kola maboko pa sali oza pepele to sa kilo Voilà.
voici le repos du Seigneur. Patrick est d'abord. Le vieux Mondele. Bernard Sindano. Renan qui te mona. Valérie Losando, hein? Yévé Masekwa. Papi Baki di Rodolphe Ntumba Kovo la Bonza. Emma Kalema. Lana Lo. Kwa jina naitwa Martha Jumbe. Mimi ni kaka yake ya mtoto. Pia nachukua fursa sana kuwashukuru kwa shoto. Okay. Nashukuru Mungu sana kwa kutembea vizuri, na pia nachukua fursa hii kushukuru watu wetu wa Yoa kwa kutukaribisha vizuri hapa Yoa. Aidha, nichukue fursa hii kushukuru akina ndugu wote wa Michigan ambao walitoka Michigan, waliacha kazi zao, waliacha vitu vingi, aidha watoto wao kule wakilia, lakini waliona wachukue fursa hii ya kuja kusikizwa, kuja kusaidia kusindikiza mtoto wetu. Pia nachukua fursa hii kumwambia Shindi kwamba najua kwamba mimi ni kaka yake ambaye iko mbele yake, yaani kutoka mimi ndiye, na mimi kwamba alinipenda sana katika utoto wangu wote hadi alipofikisha hii miaka ambayo iko nayo. Aidha, naweza akasema hadi alipofikisha miaka ya kukutana na Ari. Kwa hiyo alipokutana na Ari ndo akaona kwamba amepata mtu ambaye ampendaye zaidi sana. Kwa hiyo alipoona kwamba Ari ndo mtu wake anayemfaa katika ulimwengu wote mzima kuliko wanaume wote wale, kwa hiyo namuomba kama kaka yake ambaye yuko mbele yake amheshimu Ari kama mme wake, amshike Ari kama mme wake, asimshike Ari kama mimi kaka yake. Hapana, amheshimu Ari, amjue Ari ni mme wake, na kama familia ya Washin Nyaka tunashukuru sana sana familia ya Washin Loso kwa kipendo ambacho ilivyotumika. Na pia napenda sana kuwashukuru kabisa vijana wa Michigan waliojitolea kwa magari yao kupatia usafiri watu wengine wa Michigan ili wapate kutusindikiza pamoja na kuwa kwa pamoja katika siku ya leo. Kwa machache hayo, naomba inielewe, na pia na mama yangu hapa ambaye ana mawili matatu ya kuongezea. Asanteni. Yeah.
wamepata, wamekutana na changamoto mingi, lakini Mungu amewasaidia hata wamefikisha kutimiza ndoto yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nashukuru watu wote ambao wanafika mahali hapa. Ikiwa ni mambo yetu, ikiwa ni watu wamekuta kwenye mambo yetu, ikiwa ni watu wamekuta kwenye mambo ya siku zote. Hiyo ninaendelea kumshukuru Mungu. Kwa sababu wote wameacha makazi yao wamekuja hapo. Ila tunamshukuru Mungu kwa sababu anawawezesha njiani na hata mlifika. Bwana asifiwe. Hoyo ni hili. Ninashukuru sana watoto wangu kwa sababu kunifilisha neno lenu. Na hata mmeshinda mwisho. Na kwa hiyo ninasema Bwana Yesu awabariki. Muendelee na huo moyo wa upendo na mengi mlikumbana nayo, lakini mlijifunga kimwembe na hivyo mjifunge hiyo kimwembe hata katika nyumba yenu. Mjifunge hivyo hivyo kwa sababu vijana wengi wanapendana lakini mwisho wa siku wanazinduana. Lakini nyinyi hamkuzinduana. Na hivyo nashukuru sana Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa vijana, usizinduane jamani, ninaumiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo inakuwa ndoa, sipendi kesho iwe ndoa ndoano. Sipende hilo. Lakini wanawake wanakuwa na vipana na wengine wanakuwa na hivi, lakini wanachoka moto. Niwaambie neno moja ambao wanafaa. Ama bibi na mabwana wana nguo wanafaa na wana maji wananawa. Maji ambao wananawa ni msamaha na nguo ambao wanavaa ni uvumilivu. Bwana asifiwe. Hata wasema sasa mbona mwanaume ni mbaya ni mbaya, lakini ana matatu na wewe mwanamke ambaye anaifanya. Akimwambia ungeni mwanaume asema ah, na mimi sasa kukamili kwa hiyo neno. Na wewe mwanamke asema kuna mwanamke ni mbali kwa lakini anakuvumilia. Kwa hiyo muvae nguo ya uvumilivu na mnawe msamaha. Lakini ninajua wanaume ni watu wagumu sana kwa kunawa mbele ya wanawake. Lakini wananawa na sifiwe. Sana anapanda na panda na tena anashuka anaenda nao pembeni. Lakini mwanamke tunashukuru. Nafikiri sisi vijana tumeambiwa kwamba tujaribu sasa tusizinguane, au sio? Kama una girlfriend wako hakikisha na wewe kamilisha ndoto zako. Basi tunaita familia ya bwana harusi Ari, tunampa dakika 2 ajaongee mawili kwa upande wa familia. Karibu. Thank you.
Asanteni sana. Ah, basi nafikiri tumesikia wenyewe kwa upande wa Bwana Ari. Basi sasa ndio tumekiburudisha kidogo cha kukaribisha sasa dance moja muhimu ya bibi harusi na bwana harusi. Wanatoka stejini kuingia hapa kwenye floor yetu sasa. Nafikiri kila mtu anasubiri sasa kucheza na raha moyoni. Sio utacheza hapa kati jamii. Hapo hapo ulipo. Leo mpaka kile wake. Leo Ari amekamilisha ndoto zake. Kesho wewe, mimi tayari bwana. Nafikiri sasa ndo mnawaona sasa wakijipanga panga tuone nani atashinda leo. Kazi ndio hiyo sasa taratibu. Dakika 10 tu. Alafu mambo mengine yanafuata. Mas não pode.
también me malo, que malo bola en el campo de mí. O que solo vivo en esto, le rechupo a ser por jugar. O le había malga y me ignora, le la chan en timbaco. Y eso le chan mal quiere, o a un mal no le dije ya la creenda. Double face, LBJ sur la vibe. Tête et taille et la pose de survie.
nafase yelelo mokili yosepeli bato nyonso baza kobina yele tobina na seri basi ya kitoko abuje devant abuje derrière mobali mobima yalafawalima bondo aleluka mwasi okobina na ye asito tampo mosu preske apro soki tembetuna na congo confirmé par tous les negro osali impolis ara mopasi les paso ali bandi ne sont pas des bandis ali ali aye kino kibandi DJ Dash Suisse-Irlande Vital Caméré Mamie, il est là. Cynthia Kapache.
Aisha Okoko, Sase Milimo, Rafine Tumba, Tapo Tino Fulanga ya Toke Peti, Mase Maya Kabane Rene Sase Yabo, Marechele Tito, Sambashi Mabre. Général Bissengimana, Chipekis, ingénieur full, full, full. Chaka Zouzoula, Yemessi, Mamaï, Yedoude Gotama, Arnaud Iloumé, Dozara Boudou, Touré Agaga, Chancel Mbemba. Kushuhudia kijana wetu mtanashati kabisa, kijana Ali na mkeo Kashindi, ambao wameamua kabisa kupitia kwenye mlango na si kwa madirisha. Sisi kama United Kabondo Youth Foundation, katika moja au baadhi ya malengo yetu ni kutaka vijana kupitia katika njia au misingi iliyo sahihi katika kuboresha usawa na utamaduni wetu. Na kubwa kabisa la kumpongeza huyu kijana, kwa sababu sisi sio kwamba tunabagua, lakini tunahimiza vijana wetu kuoana sisi kwa sisi, kitu ambacho
tumepongeza sana na kukazia sana na kusema kijana amefuata nyayo zetu au kusikiliza kile ambacho tunapigia msumari na kutaka vijana wengine wote. Hatukosi wadada zetu. Kama wadada zetu wanachekwa ni sisi tunawatelekeza, tunawaacha, tunaenda kuoa watu wa makabila mengine. Sio ubaguzi, wala siseme kwamba tunabagua. Lakini tunataka tu promote wadada zetu wasikae masingles manyumbani. Alafu watu wanaanza kutucheka, tunawaoa tena wanaanza kutucheka awaowaki wadada zao. Kwa nini? Kwa hiyo kijana Ali umefanya lililo jema na hatuna budi kabisa kusema hongera sana tena sana. Basi najua vipindi ni vingi sana ambavyo vinahitaji muda, nisiwachoshe, msinichoshe. Tunasema asante sana na kupongeza watu wote ambao wamekuja kwenye sherehe. Asante sana. Oh, yeah.
panique, les vents soufflent des quatre points. Et la maya sika, nandoto ya sika. Ma makasi na maïtse, les akaka mbolo. Aweza maître, maître bouquet, allez la taille la maya nkembo, tamwe koki. Bishop Blanchard, mais ma peuple. Celui qui travaille à l'hôtel, mange à l'hôtel. Mama Kouba Sadilanga Kouba Dilanga ya ya. Mama Kouba Sadilanga Kouba Dilanga ya ya. Ya ya soumo fouti malamoué. A fouti gilena tango. Serge toko a profite. Ya ya soa sako sale. Il m'a ta du mondial. Lokumu Kembo Masanjoli. Yesa kumama, libela libela. Satana le kate, sabo, avec un coco. Komana di décor te kamani, samba pour la bikuke. Mon pepe to bambonge, simba yeswe. Bambala benele. Soki bakangi na gauche, lima na droite. Bambala benele. Soki bakangi na droite, nzamba ko salanzela. Bambala benele. Nzamba pesa biso topona. Zela mibale nzamba pesa biso topona. Etikali na biso topona nzela. Zela mala moyo. Zela kitoko mama. Zela lobiko ya ya. Ayi mama ye. Ilenge ma mama, ma papa, ma Samba Tindi Mosi. Aïe Bosse, Aïe Bosse.
bilali. Becoming guy. Below for bilali. Becoming guy. Lele, lele, lele,
Je ne veux que le diable aille.
Yeah.
Tumetumika naye ametusaidia sana na tuliona kundi la vijana Michigan tumempatia ngombe moja ambayo atatumia yeye pamoja na bwana wewe. Thank you.
awabariki. Haya, asante. Tunashukuru sana kwa vijana wetu kutoka Michigan kuja kutoa wimbo na mchezo wa kuagana na dada zangu. Basi tunataka kuchukua dakika moja tu ambao mwenyekiti wa Michigan wa Kongoman wa Columbus Ohio ambaye yuko pale karibu na dakika moja tu uje utoe ujumbe wako ambao ulitumwa nao tafadhali dakika moja tu Michelle Toto Demwani oye oye Demwani oye oye ina furaha kubwa sana kwa kujikuta tuko sote jioni ya leo hapa kwenye ukumbi kusherekea harusi ya dogo wetu Ari. Naona Mungu amefanya majabu, siku imefika na watu wanasherekea, tunafurahi. Kwa hiyo nakutakia maisha mema ya ndoa wewe na mke wako. Mungu awabariki, mzee watoto, mlee watoto vizuri na muishi kwa amani bila kusahau kumwomba Mungu kila siku, kwa maana ni yeye ana maisha kila mmoja. Kwa jina naitwa Toto Michel ama Mutende. Mimi ni president wa Kongomani mji wa Columbus, Ohio State. Asanteni, tubarikiwe sote. Huyo ndo mwenyekiti wa Kongomani kule Columbus, Ohio. Akina mama Michigan, karibuni sasa. Msijifiche, msijifiche. Uwanja ni wenu akina mama Michigan. Tawala uwanja huu, tawala uwanja wa Demoy. Le grande Dieu. Akwona ba
nakisi mmetupenda. Asante sana. Basi DJ leta ngoma kidogo, alafu familia ya kwao Hari bwana harusi. Tunawapa dakika tano tafadhali. Zahadi njoni mpe Hari zahadi zake na mke wake wada akaenjoy. Chumbe na mke wangu hapa. Ah, nashukuru sana kuona kama ametia kitu kama hichi leo kwa ndugu marafiki wamekutanana mahali hapa. Nakumbuka kisa nilikuja tumempokea Chicago.
Lakini kuona siku ya leo kumshukuru Mungu sana. Mimi nashukuru kwa wote waliokuja. Na nawashukuru wale marafiki na ndugu walijitolea kutoka state tofauti kuja hapa leo ili tumsupport jamaa rafiki na ndugu yetu Ali na dada Kashindi. Bali mubarikiwe na Mungu awabariki pia. Aya, asante basi. Nafikiri tumemsikiliza. Tuna alika sasa mwenyekiti kutoka Iowa City. Karibu mzee. Na baada ya yeye kuna ukata keki. Na mimi naomba nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa manispaa ya Iowa City. Naitwa Mikili ya Makamu. Wengi wenu nafahamu. Na naomba kushukuru sana kitendo hiki ambacho wamefanya ndugu zetu wa hapa Demoi katika ushirikiano wa Mbondo na Iowa City na Demoi kama kapitali yetu ama jiji kuu letu na Iowa. Nasi tunaomba tuweze kushikamana mkono kwa mkono, ikiwepo Iowa City tuwajibike wote kama hapa. Na ikiwepo hapa, nasi mtuone kama tumefika hapa. Na pia naomba nishukuru baba harusi na mama harusi na wazee wao ambao mama mwenyekiti wa kambi tulishikana naye mkono kwa mkono, nikiitwa papa de kambi, anaitwa mama de kambi pale Lukufu tuliokuwa Tanzania. Na mwishowe huyu ambaye amekwenda kuchukua Ari ni mtoto wangu kwa sababu mimi ni Mshinyaga. Naomba Bwana Yesu atulinde na atuweze kutubariki tukiwa sote pamoja. Demoi oye! Oye! Emo! Yes. Indoki! Meme! Ese! Mwenyekiti wa Iowa City ambaye tumemsikiliza sote hapa kwa masikio yetu wenyewe. Basi sasa DJ, tunaomba muziki, vijana wetu walishane keki. Nafikiri wengi wetu tunasubiri muda huo. Osio Tony Molika Kagulia. Ndoki Swahili hicho. Nimetoka daa bwana wewe.
Boutique MTV. Il est là qu'à moi, j'ai fait un bâtiment qu'on a pas comme
Oh,
Parlez là, maman. Vous allez voir petit. Alors, ceci satellite internet du point www.z1. Comment maman la Marco a dit qu'elle est à son sommeil dans les cas. Mais quel bonheur, mon cousin Manuka, follow Peto. Kéba! Lex Wana, Maneno Kappa, Mana Whitney, Paula Saïd. Oh,
cause you make my life complete. It's only you where I want to. Don't you know? It's only, it's only you. You. Never send a card that can do the things, the things you know. It's only you. You. Yeah.
Fond de Paris, Claudine Kinoa, Bolina.